umepigwa mchezo wa finali, na kama ilivyoada kwenye mashindano haya, ikifika siku ya finali unachezwa mchezo wa home and away, kwa maana ya nyumbani na ugenini. Na mchezo wa kwanza ambao uliweza kupigwa kati ya Mkwakwani Basket dhidi ya Tanga Kwanza, Mkwakwani Basket waliondoka na alama 4, Tanga Kwanza wakaondoka na alama 3. Mchezo wa pili ambao uliweza kupigwa, Tanga Kwanza waliondoka na alama 3, Mkwakwani Basket akaondoka na alama 3. Kwa mara ya kwanza tunaingia katika historia kumpata bingwa aliyeshinda kwa ushindi hafifu zaidi msimu huu wa 5. Na hii inaonyesha ni kwa namna gani michuano hii ilikuwa migumu. Hivyo kwa heshima na taadhima, naomba niwatangaze kwenu washindi wa pili wa michuano ya Red Competition 2021. Si wengine ni Tanga Kwanza. Na Tanga Kwanza, asante DJ, asante, asante. Tanga Kwanza wao kama washindi wa pili watapata ngano za kilo 5-5, lakini mafuta lita 6, soda katoni 2, maji katoni 4, shilingi 100,000 kutoka almashauri, maziwa katoni 20, pesa taslim kutoka kwa Five Brothers Entertainment shilingi 100,000. Kwa hiyo jumla wana pesa shilingi 200,000, ngano, mafuta, soda, maji pamoja na maziwa. Tanga Kwanza niwaombe kwenye jukwaa hili kwa heshima na taadhima, lakini pia medali za silver, na hizi zitavalishwa na katibu tawala Madam Faiza. Karibu uvalishe medali, atagawa sababu. Pesa taslim kutoka Five Brothers shilingi 100,000 iko tayari, lakini na certificate, lakini pesa nyingine kutoka almashauri tutaendelea kuifuatilia ili ifike kwa washindi wa pili wa michuano hii ya Red Competition msimu huu wa 5. Captain, captain, karibu uweze kukabidhiwa zawadi hizi. Na Tanga Kwanza ndio washindi wa michuano hii ya Red Competition kwa msimu huu wa 5. Sawa sawa, eh? Haya, zawadi hizi zakabidhiwa pia. Naoda pokea zote kwa ujumla, mmeshakabidhiwa, sasa ni zamu yenu kuzishusha kuna ngazi pale. Naomba sasa hivi tufanye maandalizi kwa ajili ya bingwa mwingine. Bingwa mwingine wa michuano ya Red Competition msimu wa 5 kwa mwaka huu 2021. Bingwa mtetezi ambaye ameweza kulitetea kombe lake kwa mara ya kwanza katika historia ya Red Competition. Kombe hili linachukuliwa mara mbili, haijawahi kutokea. Washindi hawa wamecheza finali mara 3. Finali ya kwanza waliweza kupoteza mbele ya We Family. Finali ya pili wakacheza dhidi ya Coastal Lady kama sikosei, wakalichukua kombe hili. Kwa mara ya 3 wanacheza finali nyingine, wanalichukua kombe hili. Tuko tayari? Zawadi hizi zitakabidhiwa na mgeni rasmi, mkurugenzi pamoja na manager wa NMB. Lakini nitafurahi meza kuu at least kila mtu akabidhi yake, maana zawadi ni nyingi. Si mmeziona, eh? Mshindi wa kwanza, mshindi wa kwanza, mshindi wa kwanza atapata ngano kilo 25, lakini atapata mafuta lita 10, atapata soda katoni 3, atapata maji katoni 5 kutoka Nigeria, atapata certificate ya kuheshimu yeye kushiriki katika mashindano haya, lakini atapata maziwa pisi 20, lakini pia atapata pesa taslim kutoka Five Brothers shilingi 50,000, lakini atapata hundi kutoka NMB ya shilingi 100,000, na pia kuna 100,000 kutoka almashauri ya jiji la Tanga. Kwa hiyo jumla pesa taslim itakuwa ni 200,000,
na elfu hamsini. Anjali wapo, najua kwenye hili, wanaweza pia wakati ya nguvu, watoka itokiwa ndani kule, mambo yakawa mazuri. Naomba ni mleshe kwenu, bingwa wa michuano ya Red Competition 2021, Mabibi na mabwana, na waleta kwenu, Mkwakwani. Hawa ndio mabingwa, mara mbili mfululizo kwa mara ya kwanza tokea michuano hii, imeanzishwa Mkwakwani Basketball. Kwa hiyo, kwa heshima na taadhima sasa, taomba mkurugenzi pamoja na mgeni rasmi msogee hapa kwa ajili ya medali zao, lakini pia na kuwakabidhi kombe. Taanza zoezi la uvalishwaji wa medali kwa wachezaji saba waliocheza na kumi watatu wa akiba, kwa maana wachezaji kumi. Sogea mbele kidogo. Haya, sasa zoezi la medali litaanza na medali zitavalishwa na mkurugenzi pamoja na mgeni rasmi. Haya, tusogee hapo kwa ajili ya kuvishwa medali moja moja. Utavishwa, utarudi katika sehemu yako. Hawa ndio washindi wa michuano hii, ambao kwa mara ya kwanza ushindi unapatikana mwembamba wa goli moja tu la zaidi, ambalo maelfu yote yameshuhudia kwa macho, akiwemo mgeni rasmi. Wanavalishwa medali zao hizo, mabinti wadogo warembo kwelikweli, wakawa wajasiriamali jamani. Maana wadogo Aisha Nyoro, mama la mama huyo. Nasikia kulikuwa na sensi ya msimu. Papa Fololo anaandika historia kuwa kiongozi wa kwanza kubeba kombe hili la Redi kwa misimu miwili mfululizo. Makofi kwa ajili ya Mkwakwani Basketball. Sasa kuna pesa taslimu hii, shilingi 1050 pamoja na certificate hii. Mwenyekiti wa chipkizi karibu, Abduli Nasor, karibu, umejificha sana. Karibu bwana. Anakabidhi kwa ajili ya washindi pesa taslimu shilingi 1050 na certificate kwa ajili ya Mkwakwani Basketball. Zawadi ni nyingi kulikweli. Sasa ni zamu ya kukabidhiwa hundi ya shilingi 100,000 kutoka NMB Bank, na hii inakabidhiwa na meneja wa NMB. Hii ni kwa ajili ya washindi wa kwanza. Tayari. Lakini pia madam kutoka AA Shoza, karibu wakabidhi ngano na mafuta. Najua ukiwakabidhi moyoni utakuwa unatiania na kuelewa vizuri. Ngano pamoja na mafuta kwa pamoja na maji pamoja na soda, hapo nia yake asema ya Mungu ajalie akawa jasiriamali ya unga huu asiutumie vibaya. Gano hizi pia mmekabidhiwa kwa niaba ya baji ambayo ameweza kuyashika. Kwa hiyo hivi pia mnaweza mkaondoa hapa. Namuomba nahodha wa Mkwakwani Basketball. Kombe hili sasa moja kwa moja linakabidhiwa kwa nahodha. Wanalinyosha juu kwa ishara, wao ndio washindi wa Red Competition 2021. Na watu wa likes, watu wa likes, washindi wa Red Competition 2021 ni Mkwakwani Basketball. 14
mwezi wa tatu mwaka 2021 tumehitimisha na tumempata na tumemtawaza bingwa mpya wa Ready Competition 2021.